sauti itatoka vizuri sana. Kibu tu usisikie aibu. Dear beloved, oh, the Lord is good. Oh yes, you are here. Excuse me. Nimesema watu wa NS tu ndio tunaiba nao. Oh. Watu wa Gibes. Oh, Gibes. I Gibes. You good? Wow. Oh. Give me something. Where are you, Amo? Oh, ndio huyo. Mimi niko na. You need to do this. Mimi niko na hii upande. Mimi niko hapa. Uko hapo? Hii ndio kwa yangu. Kwa yangu. Yaani bila wewe. Ah, wacha nishukue watu wa Give Base. They have nothing on us. Watu wanangangana. Kuna wapi? Ah, bana, nimepata choir. Eh? No. Choir. This is my choir. The single this ladies. Is Oi, watu wangu wa Give Base. Wewe. Wacha ni wataiba. Wacha ni wabia. Unajua watu wa Give Base wataiba. Oh. Aya. Oh, choir, choir, choir. Utarudi. The band. Wacha ni rudi pale. Wewe kaa hapo. Wacha nikae hapa. Give Base. Wacha kidogo band. Ngoja nitafute sauti. Uni. Ngoja hapo. Hapo I'm finding myself. Huh? I'm finding my voice. Oh, you're finding your voice. Unipatie time. Haya, endelea. Okay. Find your voice. Me, I'm fighting my numbers. Spread it around. Yeah, there we go. Okay, so there one, we go. Two, go. Aya. One, two, go. Wabeza muibi. Wabeza. Hamo, can I be seen on the camera? Eh? Can I be seen on TV? Yes, you should be. Oh, you can see me? Oh, yes. You're okay. Looking pretty. Thank you. So you look at my face. Sasa wamenichukua kwa nini? Yeah, huyu ndio anauza. Unafikiria wako hapa kuniona? No, I'm the main attraction. Mimi ndio nimevuta hawa watu yeah. Hapo. Si ati. Me, I know. Yeah. Aya. One, two, go. Okovu. Ni vile ufanya sasa. Anyway. Thank you band by the Tamasha band. You are awesome. Unajua alibika sana. Yeah. So because you came here to hang out. Yes. Unajua kuna watu wanakupita pita hapa. Wanatoa simu lakini wanaogopa kusema kwa sio vi. Na by the way, please. Yes. If I come to you, yeah. Utoe simu tupigwe picha na wewe. Yes. Can you try agarau tuonekane kwa picha yako waki? Asante. Eh? Watu wa Korea Huawei, please. Yeah. Eh? Huawei? Ehe. Infinix? Yes. Na Infinix munatuosha sana. I don't even look like myself. Yani kuoga. Ni kuoga. Yes. Okay, so I'm coming round. Yes. On your table, we take a selfie. Take a Musijari, selfie. Musijari kama mutaonekana, I'll be seen. Yeah. I'm the most important person, eh? Ndio mseme munanijua. Aya, Hamo, wacha nizunguke nikipumzisha. Tunarudi hapa. Tunarudi hapa. Yeah, tukiharibika. But nipatie kitu ya kuni. Yeah, kumshaga mshaga. Yes. Yeah. Nataka. Watu wa? Watu wa. Oi. Please. Mwezema watu wa Samido. Yaani watu wa Gibis, mnakuwa na kerere. Na kwa mwezema watu wa shupa moja na grasi 10. My goodness. Aya, I'm coming round. Do yourself yapo. Haya. This is a proper hangout. Ati. Nide hija mondo kuma. Kweda go kwera marini. Nando
Kila tena tare akwa Kila tena toki nage Nenda koro nagani Kona tangani ya nawe Tiano hae tamenete Nyamo Siumeri ya chega Ndekosi Please, back Tamasha kidogo Koya, koya Woo Shikiri yapo Wee, kabla Kabla ni kuje round, please Kama uko na password kila mahali Sufukue saia Wow Are you alone ama analipia bali? Wewe mtu atumulikie eh? Hapa tuone eh? Gani? Wanalipia wana pay bill. Umetuma pay bill. Eh? Unajua wimbo ya Samido inafuatana hivi na nyamo. Unaweza jipa. Oh, please. Yeah? Wewe tell you that. I want I like that song. Ido iliaga aka sinetia mo. That one. Community. Community. Come on. Share one. You go in here, she did, or in there, in your mother, Kuma. When I go, Quera, Marini, Nato, Koyene, Hoshokia. Did you get up where what you get the guy in your name? The Maria, Nikiwa nini? Yeah. Nikiwa munono, please. You read it me. Yeah. Kubuka. Ile ni sawa. Hamu endelea na kuiba. Unajua wewe. Twende. Umeteseka sana Nairobi. Ndolongea baya. Hiyo ni tabia gani na? Ati nimeteseka sana Nairobi. What? Hamu. Haki kuna watu. Wewe please. Goja ni tuonge. Kama uko na kigato ni. Yeah. Kwa meza na hakina kitu. Nikiani. Especially kama ya Remy Martin. Simu sio, wewe chika hii wede nao. Tafadhali. Hata wana kitu wana. Endelea ni kuiba tamasha bali. No, au ni wauzaji mashapa. Sika hii kigato ni. Sika hii. Goja, tamasha. Waita, oka, Flo, where are you? Goja. Wasira. Dennis, kigato ni keke. Eh? Wee, mwalimu Wakati jeni nyinyi na muna Wajiko You Ukiona mtu wamejiekelea hiyo box Uwe anauzaa mashamba Kivoto Aodo anauzaa hewa Hawana kitu, hana shamba yake Hajai yona Kini anakuwabia We are having a high-rise development Watu wa mashufa Pitia hapa Oh, na nani Ah, goja. Salim. Hello. Salim. Hey. Cheza Salim yang. Shugoria shire goro inde. Neire hinyabo yokuda. Kueda gokoyo nini. Nato koigende kwesho. Ah, midyo de rapiga. Nikendo kwego tiani e. Jugeteka ingado ire. Nomare tenno etare akwa. Teta toki njagia Neta kono na gali Kona takali kiadawe Tiga no hane tamegete Shumeli achega netoshi Tiga no hane tamegete Shumeli achega netoshi
Ladies, oui. Nilienda kufanya nini Nairobi? Why? Sitokei kwa picha? Ni kamera. Hebu? Wewe ndio wewe ni. Wewe ni Kenya juu dhabiti. Simu bora inaingia M-Pesa na inapiga. You don't care. You don't give a nini. Yeah. Bora iko na M-Pesa, si ndio? Guy. Hizi ni picha za imani, hatuonekani lakini tunaamini tuko ndani. Na unajua mwezi haki una eh? And I don't blame him. I blame what he has taken. Yes. Ah, angalia. Wewe angalia. No. No, angalia. Huyu ni mtu kamera yake inaweza piga simu. Tuabiane ukweli, najaribu kuokoa. Lakini najua unaweza ni slap na bank balance. Hamo. Siwezi ongea bye. Let me ask you, yes, as we go around, eh? Yeah. Dana, after the president talked, yes, what did you think? What were your expectations? Yes. Kuja hapa kwa light hapa. Audio anione. Yes. Ah, yes. Eh. Yeah. So yesterday akaongea. Yeah. Uka nilikuwa nimemwambia asubuhi. Yes. Nilimuita jina zote mzuri. Nikamuita wewe ndio kiongozi wa kipekee. Yeah. Tunakupenda. Wachana. Wachana na hao watu. Yaani wajipigie duru. Hamo vitu. Band muona mjipigie duru. Hizi vitu za China pia ni kama it does ya China. Sorry, hiyo imetoka tu kidogo kidogo. Wewe unajua tuko na deni yao. Hao wote tunalipa. So yesterday. Yes. Vile raisi aliongea yesterday, if you live in Nairobi, yeah, of course, jana tulikibia sana usiku. Bas, tulikibishwa. Tulikibizwa sana. Yes. Saini saa gapi? Saini closer to 7. Yeah. By the time ilikuwa inafika saa moja saa mbili, yeah, we were on the road, all of us. Yeah. Driving. Now let me tell you, people who are driving cars. Yeah. Kuna tu accident tuigine kusema tu kweli. Futaneni kado. Yeah. Especially if you're driving. Okay, let me tell you a story. Yes. So yesterday when I was going home, uh-huh, nikaenda nikapatana na there was a very big traffic jam. Uh-huh. Unajua traffic? Yes. Ni traffic zinatembea. Uh-huh. Lakini jam ni tukae. Tunagojea kajo. Tunagojea kajo ishe. Wakuja walipia. So I was driving. I drive a very small car. Uh-huh. My car is very small. Nizile gari zinaogelewa kwa vibaya. Uh-huh. You know, ikiigia mnaambia mkae ile pade. Uh-huh. Ina very small car. Hata watu hawezi kupigia MC hawezi sema kuna gari imefukia ikiwa. Eh, ni kama I try that kind of a car. Yeah. You know, ile hata siwezi tagaswa. Yeah. You know, by the way, kama gari yako yes itagaswa, please. We know each other. Mkae kwa kona moja. Yeah. Yes, so as I was driving, yeah, nikaona hii jam imesidi sana kwa barabara. Bas. Nikachindwa ni nini hii? Ni nini hii? Nini ina cause? Because labda ni gari imestone ama accident. Nikachindwa ni nini? Yeah. Sasa mimi nikaamua, unajua vile watu wanakuwa na kireherehere kwa jam. Sijui ni nini inatusubuaga. Unatoka, nikaamua washa tu nitoke. Najua watanitukana. Yeah. Na hii gari yangu dogo. Bas. But let me just go and you know, and witness. Na niwaambie please excuse us. Yeah. Yeye msikisika. Nikakuta wamegusana hivi. Hebu niguse. Si niguse hivyo. Niguse. Yaani hata usiniekelea mkono. Wako tu hivi. Hata nikawa wanataka kukusana hawagusani. Yeah. Na wamechita kesi. Umeligoka akato. Sasa mimi na kagari kangu kadogo, yeah, nienda nikawaambia excuse me. Tafadhali. Tunaomba, yeah, mtu fugurie njia. Ehe. Wakaanza kunitukana wakaniambia wewe madam kwa nini unaingililia kesi? Yeah. Ikasema tu ni sawa. Anyway mimi nikachukua tu carriage rofa kangu ka fork nikaenda. Eh?
Nakaonaga. Very quiet ka. Yeah. Where is he? Ukiwa mlevi. Nikaingia. No, you can't. Yeah. No, in fact, you can. Yeah. But itakupeleka nyumbani. Oh, inajua nyumbani. Inajua nyumbani. You don't have to drive it. Unaniambia tu twende home. Unaniambia tu twende home. Duka subulu na bwana. Nifikishe niweke pale Ravington. Sasa kuweka. Hey? Yeah. Kare drove a fork. Anyway, guys, watu watu gari tudogo, demyo nani, sikisa nini kado, eh? Fugurie ni gari zine. Yo, si accident. That is not an accident, no. My people. I'm sorry. That is an altercation. I know half of you, juni mesukuka huku ije, nimeona sida gari my park. Ni wakulima. Yes. Yeah. Ah, wote ni wakulima, uzibigirie. Wako na pesa. Yo, wanajinyima. Tunajua wakulima, wanakaga wapi. Kwa hivyo, kama gari yako haitagaswi kwa harusi, mahali popote, please, tafuteni kona yenyu, mujitakasie. Unajua, nilikuwa na anko yangu kichongumu, yeah. Akilipwa, yeah. Akuje akae hapa, yeah. Umuletee pombe kama umebeba, yeah. Ni hasira. Pombe yake lazima ikuje na kireti, na ivurutwe kutoka huko. Ulete kukuje baka hapo pa. Na akiona unaitisha bia moja moja, anakununulia tano na ukae balkoni. Yeah. Muzisubulia ni hewa. Yeah. Kwani munasubulia na hewa? Yeah, ametia bidii. Wewe ulikuwa wapi? Where are you? Ah, that is funny. Lakini shida yake, siku moja alilewa. Yeah. Akapatikana kwa barabara akitembea. Eh. Yeah. Na ni kama aliguzwa na gari, akajifanya amejikufisha. Yeah. Polisi wakamuokota, wakamupeleka wapi? Moshali. Yeah. Na watu wakaambiwa nyumbani, huo mzee ameenda. Eee. Mzee kitu saa 9 baridi kamulima. Akaamuka akaona gari liwe mgonga haiko, insurance hatalipa. Eee. Akaruka dirisha akaenda nyumbani. Eee. Sasa asubuhi majini ndio hao wanakuja kuleta condolences. Wakiingia kwa ploti, wanaona anko ameketi. Hawaongei, wanapeduka wanaenda wakijiuliza. Unajiuliza ukijiuliza ama mimi ndio nimekufa. Labda tuko biko. Labda tuko ni kama tulifika biguni. Ukirudi kwako ndio bibi yako anakukumbusha bado tuko duniani. Bado tuko huko tuko gari. Wewe unacheza wewe. Mimi naheshimu walebo. Wewe alikuheshimu walebo. Now. Mulebo mpaka imeandikwa kwa Biblia. Mulebo kichwa gumu. Afadhali ulale nje. Afadhali ulale nje. Lakini hapo umetuwekelea wewe na wewe. By the way, ladies. If you are sitting next to a if you're sitting next to a man, have they bought a drink? Amenunua drink. No a drink. Amenunua drink. Hakuna? Wewe give PC kununua drink please. Amenunua drink. Acha, oh amenunua. Ah mzee. Kiongozi. Ni kiongozi. Kiongozi. Mr. President. Hello Mr. President. That's God, nini amenunua? Hey, hamo amenunua tankare. Eh? Tankare hii ya. No. Ukipiga kachoti kamoja, unasalamia watu. Ukikunywa kapili, unasema I respect. Yes. Ukikunywa katatu, kaine, katano, unamwambia tuende nyumbani. Yes. So hiyo ndio amenunua. Pale yako marination. Wow. Huyo? Three women. Huyo anajua ni nini anafanya. Three women, yeah. One bottle, one man. No. Congratulations, Mr. President. Wewe ni kiongozi. Kiongozi. Shujaa. We respect you. Anyway, because half of this yes. Kirafu. Yeah. No. Half of this restaurant. Yes. Tuiko na wanawake. Yeah. Nataka where is the nani fro? Nataka upeleke every lady a shot of something. Yes. Alafu uwapelekee biro watari. Yeah. We want to celebrate you. We are celebrating you. And you're making money. Kwanza this is unajua this is International Women's Week. It is International Women's Week. We have to celebrate. So reward yourself with a shot of something. Yeah. Yeah. Na ujiriward na kulipa. Na ujiriward na kulipa. Uzuri ukiona watu wamekaa peke yao. Oh, yuko peke yao. Oh, wako peke yao. Baby linapelekwa huko backbench. Kuna mtu pale. Oh, by the way that high table. Yes. Hapo ndio biro inapeleko eh? Pale ndio inalipia. Look at the way they look so focused. Oh yes. Yeah. Anyway, Hama, I'm so happy to be here. Thank you for bringing me to Nakuru. Si nilikwambia? Na unakaaga vizuri. Sipokuwa ni Sipokuwa tu ni vile. Hey,
leo kigereweka na kuku. Wewe una imagine? Wewe una imagine mimi na tichawa jiko tupate ya tikatoto. Kwanza katazaliwa badala ya kulia kaseme Mungu ni mwema. Kwanza hiyo Mungu ni mwema. Afuka kaikae kaseme ndio utanyonya ndio. Yani you look? Wewe you look? We can nini we can. Yeah. We can. Nando ninakuambia usikufe na cha. Ah, haleluya. Usiumie hapa ije. Tutakusaidia. Tutakusaidia. We will help you. We are here to humbly. Let me tell you. Yeah. Na ninaambia hata walembo. Walembo tusikize. Ulipatiwa talanta. Haleluya. Yes. Eh. Ukirudi biguni bila kutumia hiyo talanta. It will be a sin. Utaulizwa. Yes. Nilikupea nini? Nilikupea nini? Nilikupea urembo. Nikakupea nini? Nikakupatia urembo nyingi. Yeah, nikakupea nini nyingi? And I gave you the power. Yes. Of controlling the opposite sex. Nimesema the power to control. Unaona kama sasa wewe yes. Ni opposite of mimi. Yeah. So you are the opposite sex. Yes. You can control me. I can. If you want. I can. Yeah. Si nilikwambia unitoe Nakuru unilete hapa. Lakini ni ukweli. Na tumenileta na unajua leo lazima unilipe. Na kesho nakutafutia flamingo na haziko. Na kesho uniletee flamingo na haziko. Na haziko. Now who is controlling you? I understand. Amen. We na kwambia. Most of the men who are successful here ni jua livujwa roho. Yeah. Wengi wao wanajaribu kuonesha ex madharau. Why? Unajenga inchi. How? Ndio. Huh? Mimi nilivujwa mpaka size sibebagi hata roho. A successful sasa man. Sasa inatembeaga hivyo. Utavuja nini? Labda maini. Sina kitu ya kuvujwa. I don't care. A successful man lazima uvujwe mahali. Yes. Vujwa roho. Bujiwa kio ya dirisha. Hiyo ujiga mnaongea ati it is not you, it's me. It's you what? It's not me, it's you. Huh? It's not me. And no, it's not you. Mpaka it's me, not you. Yeah. It's me, not. No, it's true. Lakini nashukuru wale. Unajua, siku ile nilijua nimeomoka. Ni siku ile nilitumwa hiyo message. Na kamulebo, from nowhere. From nowhere. Yes. Ati gosh, aki your jokes were amazing. Na siku ile hata sikuwa chachili show. Siku hata show. Eh? Yo wiki ilikuwa imepita ni ndio nilikuwa. I remember your first show which was very kaodo. Yeah. Fit. Wow. Did it, yeah, yeah. Ni, oh. No, I got it. You got the kania kidogo, you know. You got a huh. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, continue, eh? Kami akia John sound funny. Eh? Your John sound funny. Your John sound hamo. Are we? Wait. Umenye onewe ilai, ni majo. Oh, oh. We are just working. Juu unajua bado pesa yako sijakupe. Endelea kuongea baya. Utanitafuta kama HR. Wacha. Oka. Kuna moja tu aja sign. Modo waga ine kuyari ya. Ni kutegeneza tu maneno. Ah, kuna daktari rafiki yangu hapa. Yes. Ah, karibu sana daktari. Welcome daktari. Yeah, he's a gyna. Oh. Wow. Yeah. Wow. Huyu daktari. Wow. Kuja. That is the daktari. Kuja utusalamie. Kuja utusalamie. Ladies, this is the best face for a gyna. I'm yeah. Telling you, I promise. Hii ni sura. Acha. Wacha niwaambie. You don't even feel threatened. You yeah. Are like, wow. Kuja tu usalamie. Like, check me out. Kuja usalamie wow. Tu Kenya. Kuja yeah. Kuone. Kuja tu kidogo. Kuja tu hapa. Eh? Kuja tu tuone sura ya gyna. Tuone sura ya gyna. Beautiful. All men, mumejua, munakuwaga mkijiuliza, anaendaga kwa gaina mugani? Yes, diyo huyu gaina hapa. Wacheni uoneshe. Santi daktari. Daktari, yeah. Ako na sura ya kurecover assets. Unajua wale watu wanakuja kuchukua gari yako ya loan, ukishindwa kulipa. Yeah. Ako na hiyo sura. So, we are safe with him. Yes, very safe. You can send your girlfriends to him. He is here. Yeah. Arafu kujue. Pia kitu kingine daktari yako nayo, he has a personal face. Yeah. Do you know? A face you will not see anywhere. Asanti daktari. We are happy. Thank you. Yeah. And then there is another guy ameingia. Ulienda miaka 8 shule kusomea hiyo kazi. Mimi sikukanyaga shule yoyote. I respect guy. Ada ya mani ni Ronaldo one. Mbona vile watu wanaenda kufanya kazi ngumu? So there is another guy ameingia. Yeah. Karibu sana. Yeah. Mimi personally na muitaga na semaga, he is a handsome guy who is financially stable. Wapi. Very, very handsome. Let me tell you,
handsome and financial stability adifuatani. You cannot be handsome. God, you cannot be handsome and have money. Wait a moment. Mungu anajua kupanga. God, a moment. Kuna kisura kia pesa. Kuna kisura hata ukiingia kwa bank unapewa loan. Kisura. Unajua hiyo kisura. Amo gota. Handsome. Ladies, ladies, I promise you. This guy, do you know the way it is rare, ladies? It is very rare to get a handsome guy who is financially stable. Sidio? Hawakuangi. Sasa, huyu ndio mmoja wao. Very handsome and financially stable. Ametoka wapi? Hizi mtu anaenda apate financially stable na sura personal. Ama sura personal, not financially stable. No, tulisema hivi. Chukua hiyo kisura personal kioshe. Pesa itasaidia. Umesema make it yours. Pesa itasaidia. Pesa itasaidia. Uko mbele, sawa? Mlikuwa mnaona Diamond. Mnakumbuka Diamond akiwa anaitwa hata angepiga binja. Lips zilikuwa kubwa. Ah, tusiende hapo. Pesa inaosha. Hakuna kitu mzuri kama mimi ukiniangalia sasa. Yes. Pesa inaosha. Pesa hey, we. Huyo ameguzwa, huyo. Hapana, ni kuoshwa, alioshwa na pesa. Aliojua. Anapiga makofi. Yeah. Yeah. Lakini pesa ni mzuri. If you look at me right now. Is this money? Imeniosha ama ni roho kuturia watu wangu. Hii ni nini? Hii ni nini? Si ni pesa. Anguko na madharau watu wanakuru. Yaani siwezi kuwa tu I'm just. Ni roho kuturia. Wacha nikuambie ukikosa pesa ndio unajua vile panaendaga. Si mnasemaga money is the root of all evil. Kosa uone. You be the evil you are saying. Wewe. Toko kutembea hivi unashindwa. Huyu sio nya, siwezi finya geto. By the way, ladies, mtu asiwadanganye. Yeah. Let nobody write to you. Money is not the root of all evil. Money is good. Sidio? Pesa ni poa. Ndio mnaweza kununua Gibbs, Hennessy. Gibbs uhitaji pesa. Hiyo hata na bonga points. Gibbs unanunua hata na bonga points. You don't need. Mkishikana watano, mnanunua. Unaona? Yeah. Yo, usiweke kirubi zapo. Haya, siniende nikakunywe maji. It's a bad example. Yes. Hey, salamia ule ni chairman. Enda pale. Tamasha. Oh, tualibike. Yuko wapi chairman? Oh, yes. Ah. Yuko wapi chairman? Chairman ule amevaa kofia. Chairman. How do I look? You look amazing. Lakini uje. Oh, yes. Stable. Yeah. Where? Aya. Oh my God. Emma. Unajua ukifanya hivyo una mark territory na huku mimi nimekuja kujienjoy. Okay guys, I'm not affiliated with that. Ilikuwa tu ni comedy. Kwa hivyo, by the way, today I want to hang out to the men. Yes, huyo Musa, wacha nimwambie. Tafadhali. Unaona hivyo unacheza cheza huyu ako kazi. Akimaliza anarudi Nairobi. Utateseka. Baridi ana ikuru. Wewe acha kushoma picha. Huyu sina mjua. I do not mind. Unafikiria huyu amekaa kando yake alikuwa anacheka. Unafikiria anacheka nini? I do not mind company ama tisha. Anajua yule ataona moto. Huyu response naweza kupatia huyu. Mtafika nyumbani uanze kuona au unajaribu kusonga? Kuna songo. Unajaribu? Unaambiwa Suingia YouTube. Ah. Mama unanishomea picha please. Kuja hapa uipe. Zile vitu zako unaibaga. Nikamuweka mbele ya dunia. I must be tripping nikipuru.
ukiona mtu aimbi hiyo wimbo ni personal. Ni kitu imemfanyia na imemfanyikia na sio kitabu ni recent. Si ndio? Hawa kuna wengine wako serious checking. Na umekaa na huyo sinia. Haina shida. Washira. Angalia sinia yako na uimbe. Sawa? Imba. Twende. Ndugu zangu wananikulia pesa ani yangu ni sinia na inaniuma sana yule mpenzi niliaminia nikamweka mbele ya dunia I must be dreaming ikikurudia na umenitesa sana. Kuumiza watu roho. Tafuteni ingine. Kama hiyo hiyo. Shukia
umeshafika huko. Toa. Mnajua Salim Swale? Eh! Salim. Karibu sana. Salim. Yes. Wewe ukuje. Tutasoma news. Akuje tu news. Ah! Mimi nimwambia tumefika. Kuja. Wajiko. Wajiko. Wajiko aliye nami. Ah! Wewe wapigelele ya Salim Swale. Sasa utatusu. Amo. Ulikuwa unatafuta handsome and nini financially stable? Hello. Kuna mmoja hapa financially struggling. Wako wapi wa financially stable? Mungu amebariki Nakuru, si ndio? Oh my goodness. Imagine. Ai. Mtu wa bodeni. Ah. Huyu ni mtu wa bodeni. Ah. Ah. Koja. Hi. Acha tutumie imani yako kidogo. Yeah, president. Wow. Yeah, to so many news. Oh my goodness. Unge kuhusu mchele, vitu kama hizo. Oh my goodness. Unajua mimi, wewe ni wanakuru wapi? Hapa bondeni. Eh? Bonde? Bondeni. Kai, wewe sauti ya hii mic kidogo. Atumia hii lagu, utumia. Eh. Uhu. Yaani wewe ni wa bondeni? Hapa chini. Si na hiki Kiswahili ulitoa wapi? Hiki Kiswahili ya huku. Kama kuna watu wanajua kutafuta unga ni sisi wa Kikuyu. Ni sisi. Watu wanakuru? Eh? Kutafuta unga? Eh? Hi my friend. Mashallah. Hebu tusome news, hii ni taarifa ya habari. Tusome. Na mahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji popote ulipo, umewadia wasaa mwingine tena wakuwa pamoja kwenye NTV jioni. Hey. Wasema usema. Mkata haendi ukele na akenda ukele akavuna mchele za zitele hurudi ana utele. Hapo umetuchanganya. Pana. Mnapiga makofi na mjaelewa. Ngoja, ngoja. Unajua kwa nini wanapiga makofi? Wajaelewa, wanataka u move on. Songa, songa. Mimi nimeelewa kila kitu. Tutateura, tukiteuriana, tukitororokia, tuki. Ati. Mimi nimeshinda hapo hujacheka. Yeah, amekuchekesha na waswala na waswalwa. Yeah. Wewe ni wa bonde? Hapa bondeni bale. Ulisomea wapi? Nimesomea Nakuru Primary. Eh? Nakuru Primary. Eh? Ilikuwa kitu manyani. Guy. Mungu ni mwema. Wewe acha manyani. Mungu ni mwema. Manyani ama manyani? Manyani. Ilikuwa kitu manyani. Oh, alafu, manyani. Alafu nikasomea Menengai High School. Hakuna. Oh, wow. Watu wa Menengai. Watu wa Menengai. Do, wanakuwa yeah. Tu kama watu wa Chelsea wachache. Kwa ni wengi. Yeah. Yetogo hiyo secondary? Yeah. Uliko hata wewe ni Menengai? Huyu ni Menengai. Menengai. Watu wa Menengai by the way. How successful are you? Mume Yazi. Yeah. Like muko na pesa? Mingi. Oh, okay. Watu wa Menengai. Lakini wewe ni wa Joro. Wewe wewe bagon. Shule ilikuwa gani? Mchida. Mchini. Uli mchini. Eh? Aya. Na tuko na rafiki yetu mwingine amekuja kutembea. Nataka wapi kelele? Shakwe, wapi kelele ya Njoro? Microphone jo. Nitafutiani kiti ikuje hapa. Ehe. Kiti iletwe hapa. Ndio hiki. Yes. Kiti. Jono. Yes. Wewe unaendeleaje? Niko salama? Yes. Ehe. Nikuitishie nini kwanza? Eh. Yeah. Maji. Sem ate maji. Wewe uko maji tayari? Jono, kaa hapa. Wacheni waambie kama mjai muujiza muone muujiza hapa, si ndio? Sisi wote mliona safari ya Joro. Akangangana akangangana ndio huyu Joro. Mungu ni mwema. Wapi kelele ya Joro? Hey, thank you. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Unajua? Kwa wale amjui na nilikuwa nimeongea na mama. Ehe. Mama anakataka mita. Kama umewahi katiwa maji, fuata Joro.
mama yangu. Ni mama yako. Ni mama yangu. Na ile story zako. Yeah. Unaendeleaje? Niko salama. Sasa yes. Hamwacha nikuambie kitu moja. Yes. Unaona gari za kwenda milimani? Yes. Gari za kwenda milimani yeah. Unapatanga shida kidogo. Matatu ya gari za kwenda milimani. Hii inapitaga hapo hiyo. Yeah. Shida kidogo inazimwa dereva anasema excuse me ladies and gentlemen yes we have a problem with the AC the AC is not working we cannot continue with this journey yes lakini gari za kuenda langalanga imerori mara tatu lakini uzuri hakuna mtu ameumia lakini madaktari anatokea haya habari zenu mko sawa haya pesa pale nyuma kaka pesa pesa pale pesa alafu Unajua unajua mababi ukuwa na huruma sana. Yeah. Mababi wanakuanga na huruma. Unapata mtu amescratchiwa kwa nini? Kwa mzungu na kamsumari kadogo hapa kwa mjengo. Yeah. Wana mzungu anasema excuse me, you cannot work in this condition. No, you need to go to the hospital. Kuwarwa imekuwa condition. Yeah. Na ni kamsumari kadogo? Yes. Mpaka ambulance inaitwa jamaa anachukuliwa na pelekwa hospitali. Bas. Kiambu umetoka fourth floor na simiti. Yeah. Umeanguka chini pa. Manager upiga duru tano. Unatoka unasema manager. Kwani unanipenda aje? Hizo duru zote ni zangu. Anakuambia wewe duru yako ni moja. Ina ni za simiti. Okote hiyo simiti wewe. Jolo. Unajua Jolo. Watu hawajui kwamba wewe ni wanakuru. Eh, mimi ni wanakuru. Hapa sita. Inakuwa. Hapa sita hapa. Hata sio utafika ni sita. Hautafika sita hapa Good Shepherd. Good Shepherd. Nilisome hapa Moisek. Eh? Nilisome hapa Moisek. Ulikuwa Moisek? Nilikuwa Moisek. Nani nini iliharibika? What happened? Ni shetani. Na ni mwalimu, ni mwalimu wangu. Ni mwalimu wangu. Wako hapa. Unajua mwalimu, yeah, unajua yeah. Kuna mwalimu ana yeye huwa ana encourage mtoto. Yeah. Ati good morning class, when yeah. You grow up what do you want to become? A lawyer. Anasema yes, you're a lawyer. Bas. Sisi mwalimu wetu ulikuwa unaamka anasema Jeroge, when you grow up what do you want to become? I want to become an engineer. Wacha ujige hiyo sauti ni ya kinyozi kaa chini wewe. So ni mwalimu wangu. Mwalimu ndo mwalimu aliniangusha. Lakini we are so proud. Mahali umetoka. Nashukuru sana. Hiyo jani. Yeah. Na bado ni kugiginyana. Lazima. Sio? Lazima. Tuendelee. Lazima bro. Lazima bro. Lazima tufuate. Unaona vile wanafanyaga? Yeah. Wacha nikombe wewe a very good example. Yeah. Wewe na Ruto mnapeleka aje. Anafukiwa mlango wanafugua hii. Unasukuma huku anaita hapa. Eh? Mkienda kumshika sugoi ako London. Akitoka London. Hizo ndio kitu wewe. Mungu akubariki. Mimi uko team growing. Asante sana. Asante karibu. Yes. Utakunywa maji kwa sababu this environment. Yeah lazima. Lete maji. Lazima. Mingi na pipe. Utuweke pale. Wapi kelele ya Jolo? Oh Jolo. Haya let kitu kingine. Jolo kaya hapo. Haya. Eh hey, alipika. Yes. Alafu. What? Professional, angel. When you check me to the angel, when a human being, I'm an angel. If you want in my heart, oh, I give you baby cargo. Kito go chango, no chango. Ongeza na ujo mato ido. Ahe, masheri koko. Kwa baridi ni betuto. Ahe, kupate kimoko. Babu bifuru atuto. Ahe. Say okot ni malika pretty girl nasty just say my story ningiweza hata kama nyumba umepigwa basi sura mbaya dawa yake beka uwekivembe chakula kiporo imeshamena sijui kasoro jirembe uwe mororo kama huna shepu vaki godoro if you want in my hands oh I give you baby cargo kitoko chango
kwamba ili nipechezo Chwange koko cho Mesu peku kamopo cho Parana we Parana we Life can make you dancing Parana we Oh yeah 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 Parana we Life can make you dancing Parana we Oh yeah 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 Parana we Life can make you dancing Parana we Go go Oh Parana we up your big up yourself. Hey, I'm gonna go on. Vile na wapenda
naweza wacha bila kumangana. Check it out, check it out. Lakini nini hawa wasijana vivile na kumpenda. We kama ana unajua mademo anasema nini? One, two. Lakini hawa wanaume za wapenda. Aya, fei, imbisha mademo, imbisha mademo. Ati unafanya kwa hii kona. Eh? Eh? Hawatoshi? Eh? Oh, ya dometa. Goja, goja. Eh, anaweka. Anachukua, anaweka. Watcho, anachukua, anaweka. Anachukua, anaweka. Anaweka. Sipende.
Itabidi tuwaibie wimbo yao. Patron. Jehova mwadhani kumwekea pili. Yeah.
Nacho wewe wana ana kuona mpaka moyoni mwako toa ndugu toa dada ulicho nacho wewe wana ana kuona mpaka moyoni mwako Oh.
My dear, you look at me. Big patron. Hey. Thank you.
Adam. Ndio gym tumefungua hapa. Tumefungua hapa. Nafasi tu ndio hakuna. Twende tu hapa aerobics. Twende to the left. Twende to the right. Twende to the right. Thank you.
kigongo, yeto mito kigongo, negeke, reine wa mosioyo, negeke, no. Thank you for coming, thank you for watching.
shangwe, sawa? Sisi wote duru na shangwe, na shangwe. Ambia mwenzako duru na shangwe. Duru na shangwe. Haya. Ah, ngoja nijifanye nimetokea. Oh, and that was the hangout live. Thank you Tichanjiko, thank you Joe. Oh, mazee. Thank you so much for coming and all of you mazee.